And the issue that we are having now of our border here is because the area that is of contention has access to the port of Lamu. So you will find strategic people saying it belongs to us, and as we are telling them, wakuje parliament waseme ni yao. Unajua watasema sema huko kwao, lakini bunge hawezi sema ni yao. The last time Tana River walikuja hapa karibu wakataka kuchukua shamba yetu, si tuliwafinya na wakaenda. Hata wa Lamu tutawafinya na wataenda. Hii boda ilikuwa historia ya Dar es Salaam na nini. Iko mtu atakuja kusema hiyo shamba ni yao? Kuna mtu atasema hiyo area ya Dar es Salaam ni yao? How does it belong to Lamu County? Wakilia sana waseme ni ya Lamu, tutasema chukueni ni sawa, alafu tuongeza hata hiyo Lamu ikuwe part of Garissa County. Utatuambia nini? Hakuna. We were generous enough and we had good neighborship for a long time. Ni hii shida insecurity tu imefanya watu wametoroka pande ya Dar es Salaam wakakuja kutafuta security hapa, si ndio? We'll just put enough security there. And I want to tell Shakil, not Rueda, the senator Shakila from Waipa Party, she comes from Lamu. Niliona aliandika barua, hiyo barua tutahakisha moto na hakuna kitu atatuambia. That area belongs to us. Na hakuna nguvu, it's harmony. We've always lived in harmony. So wazee, mkisikia siasa inaendelea hapa, just tell them sisi tunataka amani, and then mtafute wabunge wenzenu. Wakikuja kwetu tutapambana nao. Hakuna mtu atawaletea maneno hapo, but tuendelea kuishi na amani. That is all I'm preaching. Thank you.